mama. Wapi makofi yake jamani? Wapi makofi yake? Haya, wacha tusikie dogi yenye inakaa kama baba. Haya, mtoto mwingine, si ndio? Hebu tusikie. Haya, wacha tusikie God. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Ah, ah. Oh, fuss. Wacha tusikie kama fuss. Mjisikie sauti ya farasi. Mjisikie sauti ya farasi. Aya, hebu tusikie kama ya cock. Sema tena. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Anataki. Ameweza jamani sana. Aya, mwambie igwe. Igwe. Hiyo taki ni ile nitao kulukulu. Hebu acha tusikie kulukulu tena. Ngoja kidogo. Hiyo taki ni kali ya kulukulu. Hebu tusikie DJ. Ya mwisho. Na ngombe, ya ngombe. Ya ngombe tena. Na manki. Nani ashaisikia manki? Sound ya manki. Kuna mtu anajua sound ya manki? Hebu acha tusikie kidogo kijana.